Baadhi ya wakazi wa eneo la VOK wanakadiria hasara baada ya tinga na maafisa wa polisi kubomoa makazi yao. Kulingana na walioathirika, hakuna ilani waliopewa. Hata hivyo, anayedai kuwa mmiliki anasema alifuata sheria, kama anavyotuarifu Francis Mtelaki. Mapema leo katika mtaa wa VOK kaunti Mombasa, hatukupita mlango wa nyuma haki kuja na barua. Kila kitu kiko. Vuta ni kuvuta inaendelea baina ya waliobomolewa makazi yao na wanaodai umiliki. Masoravea waliofika mapema kujaribu kupima wakijipata katikati ya malumbano na kuamriwa kuondoka. Wenyeji waliojawa na hamaki ya makazi yao kuvunjwa wanaendelea kuzozana na upande wa wamiliki, kiasi cha sinema ya makunde kutokea. Bomoa hii ndio chanzo ya haya yote. Mzee David Maru anadai kuishi hapa tangu mwaka 1969. Anadai kuishi akicheza na anayedai umiliki sasa. Wakati huo Maru anadai alikuwa anachukua kodi ya nyumba tu. Kaja wakati akaja akawa yuwakataa kuchukua kodi la nyumba. Tumejaribu kumfuata hata kwa kinyumbani. Kila ukienda unaambiwa yuko Nairobi, paka mwisho akatushitaki, tukaenda kotini. Maru na wenzake wanadai maisha yao yote yamekuwa hapa. Mimi sioni usawa, na hata kama ilikuwa kwa ni kuvunjwa, we had to be given nafasi ya kwamba tufanya nini? Yaani tuchukue vyombo vyetu tuende tukaweke pale mahali kwingine. Sasa hivi kutoka juzi nalala pale chini pale. Na mjukuu wangu analala pale chini. Ni sawa kweli? Sisi tuko na familia. Mimi mwenye hali yangu ni mlimavu. Ingelikuwa nipatie muda ama siku mbili tatu nione nitafanya, ama wanipatie njia ya kujisaidia. Ama kama ndio wataka tutakuvunjia kwa maelewano fulani, tutakutoa hapa tukuweke mali fulani. Makosa kwa mtu kuja saa 8 ama saa 9 za usiku kuvamia katika kijiji na kuvunja nyumba nani, zina wagonjwa, zina watoto, wengine ni walemavu kama hawa. Mei Maonga anadai babake ndio mmiliki halisi wa kipande hiki na kuwa ubomozi huo umefuata sheria, licha ya kuwa maafisa wa polisi pamoja na vijana waliokodiwa walifika hapa wakati wenyeji walikuwa usingizini. At all, kuna watu wanalalamika manini? This is a court order. Hatu kufanya kisiasa na hatu kufanya chochote ambacho ni kinyume na sheria. We followed the legal advice. Ambapo hii kesi ilikuwa kotini, na kama mtu ana malalamishi yoyote arudi kotini. Hii ni court order ilitoka na tumefuata kila procedure ambayo ilikuwa yatakikaniwa. Ile shamba ingekuwa ni shamba empty sawa ungeweza kuchukua, lakini ni shamba ambayo ilikuwa na wakazi wamekaa. Ule muda ambao wakazi wamekaa hapa ni mkubwa kuliko ule muda ambao mzee aliweza kununua hii shamba. Inamaanisha alinunua shamba hawa wakazi wakiwa katika hiyo shamba. Waathiriwa sasa wanadai haki, wakati ambapo baadhi ya wale ambao walifika kufanya ubomozi katika sehemu hii ikidaiwa kwamba walifika mwendo wa saa 10 asubuhi. Francis Mtelaki, Ringa Citizen, Mombasa.